سبحان الله الحمد لله لا إله إلا الله أكبر. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم, بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Wapendwa watazamaji, kwa awali ya wote namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutuwezesha, kutupa afya njema na rehma na amani. Tunamtakia bwana wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Kwa mara nyingine ninakuletea somo linalohusu ugonjwa wa asma au athma. Kwanza kabisa, neno athma au asma lina maana ya kupumua mdomo ukiwa wazi. Ugonjwa wa pumu ni tatizo la kupumua linawapata watoto na watu wazima kutokana na hitilafu mbalimbali katika mfumo wa kupumua. Pumu inaweza kusababishwa na kuvimba kwa kingo za mirija ya kuvutia hewa, matatizo katika homoni za uzazi, matatizo katika uyeyushwaji wa chakula ndani ya tumbo, matatizo ya kisaikolojia na mengineyo. Tatizo hili likishughulikiwa ipasavyo katika watoto wadogo linaweza kupoa kabisa, likapona. Tiba ya pumu kwa hakika huwa hailengi. Wengi wanatoa matibabu, lakini matibabu hayalengi kuponyesha kabisa, ila kuhafifisha nguvu ya mashambulio. Lakini pumu ikipata dawa mahsusi iliyotajwa katika mafundisho ya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ugonjwa huu huisha kabisa. Mpendwa unanitazama, ninaweza kukwambia kwamba pia kupunguza, zipo dawa ambazo hupunguza makali kwa kiasi kikubwa idadi ya mashambulio ya pumu kwa mgonjwa yeyote. Pamoja na ushauri wa matabibu unaotolewa hapa nchini na duniani kote, ni vyema mgonjwa kujitahidi kuepuka kila jambo linaloonekana kuchochea ugonjwa wa pumu. Ikiwezekana, mgonjwa wa pumu atumie chakula cha mboga mboga peke yake, asile mpaka kujaza tumbo, na kama ni wakati wa jioni ahakikishe anakula mapema na aende kulala masaa mawili au zaidi baada ya kula. Kwa hivyo, mpendwa unayenisikiliza, ugonjwa huu wa pumu ukipata dawa zile ambazo zimefundishwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kutokana na miti au mboga na matunda, pamoja na wadudu ambao Allah subhanahu wa ta'ala ametutajia wadudu aina mbalimbali ndani ya Qur'ani, wao wapo wale wanaoleta madhara na wapo wale wadudu ambao wana faida kama nyuki. Kwa hivyo, na mimea, siku zote nasema Allah subhanahu wa ta'ala katika suratul Nahli, Allah amesema, kuna maneno anasema, yumbitu lakum bihi zar'a wa zaituna wa nakhila wa al-anaba wa min kulli thamarati, yumbitu lakum bihi zar'a wa zaituna wa nakhila wa al-anaba wa min kulli thamarati inna fi dhalika la ayatan liqaumi yatafakkarun, kwamba kutokana na mvua inatuoteshea mimea. Hii mimea iliyotajwa, nimewahi kuzungumza kwamba mimea ni vile vitu vinavyoota katika ardhi, lakini
huchomoza majani badala ya miti. Hii kwa mujibu wa Qur'ani ndiyo mimea. Mfano tangawizi, kitunguu saumu, mchicha na kadhalika. Vitu hivi kwa mujibu wa mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wapo wataalamu wa tiba za kisunna au mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam vile vile kutokana na miti. Imefundishwa kwamba zimo dawa za kuweza kuponya ugonjwa huu. Kwa mfano, nitatoa sadaka kidogo kutokana na wale wanaosumbuliwa na pumu. Ikiwa wewe unasumbuliwa na ugonjwa wa pumu, ndugu yangu, usipate tabu. Tafuta vitu viwili. Vitu viwili kwa yule anayesumbuliwa na pumu, ikiwa ni huduma ya kwanza hapo nyumbani kabla ya hujamuona daktari, ikiwa unaanza au unatumia dawa lakini bado matatizo hayo yaendelea, tafuta vitu viwili. Kwanza tafuta kitunguu saumu na pili tafuta tangawizi. Fanya kama ifuatavyo. Katakata au ponda ponda punje tatu za kitunguu saumu, ziwe punje tatu. Kisha uzichanganye na kiasi kinacholingana na cha tangawizi. Katakata na ponda ponda punje tatu za kitunguu saumu. Ule ujazo utakaoupata kupitia kutokana na kile kitunguu saumu ndio uchanganye au ulinganishe na ujazo kama huo huo wa unga wa tangawizi. Chemsha katika maji yapatayo glasi moja. Yakisha chemka, ishapata moto, yachunge vizuri yale maji uliochemsha kikiwemo unga wa kitunguu saumu punje tatu na ujazo huo huo wa tangawizi. Kunywa kila jioni kabla ya kulala kwa wale wanaosumbuliwa na ugonjwa wa pumu. Iwapo tatizo la ugonjwa ni kubwa, tiba hii ifanyike asubuhi na jioni. Paka hapo kwa wale wanaosumbuliwa na ugonjwa wa pumu watakuwa wamestafidi, na matatizo yakizidi jitahidi kuwatafuta wataalamu ili waweze kukupa ushauri. Paka hapo kwa wale wanaosumbuliwa na ugonjwa wa pumu, wallahu aalam.